Motorsport ni biashara kubwa nchini Uganda na ina uwezo wa kuwa mkubwa zaidi. Vumbi ni watoto, ni wazee, ni vijana, kila mtu amekaribia hapa kuja kufurahia. Watu wote wameingia kipindi cha kwanza ama kiwango cha kwanza, ni kile kiwango kinachoitwa cha Pasaka, na kwa ni kwenye circuit ambapo eneo ambalo lilitengwa, gari huletwa na kimbilia na kushindania katika eneo hilo ambalo limetengwa. Lakini kitengo cha pili ambacho wengi ndio wanapenda kitakuwa katika mji wa Mbarara, hapa ni Masaka. Mji wa Mbarara pale itakuwa kila gari inaonyesha ustadi wake, mbio zake na uwezo wa gari yenyewe katika yaani kuweza mashindano haya. Mashindani ni wengi na gari zina uzito mwaka huu. Inaonekana tunatarajia kuona moto moto. Ni mchezo wenye upekee, kelele, kivumbi, warembo na burudani. Na kwa siku mbili katika mashindano hayo, maisha ya mashabiki, waandaaji na madereva yanabadilika kabisa. Mwaka huu rekodi mpya imewekwa, magari 42 yakishiriki, karibu wote ni kutoka Uganda. Kiwango cha magari yanayoshiriki pia kimepanda. Kuna mtindo mpya wa magari yakiwa kwenye jamii ya Evolution au Evo 9 na 10. Hii imepandisha kiwango cha mashindano kwa kuleta shinikizo hasa kwa magari ya Subaru Impreza na Mitsubishi. Nyingine, Toyota hapa ina kibarua kigumu kabisa. Gari za mpya za nguvu tena zenye ziko na wanasema kwa Kiingereza power. Ninaona hapa ziko nyingi kabisa, hasa zile ma Mitsubishi Evolution 10, ma Subaru nini, naona kabisa wanaoshuhudia sana. Naona maandalizi yameanza vizuri, gari nyingi, unafurahisha, naona ni gari kalikali mpaka hivi mtoko. Lakini sio magari tu. Katikati ya burudani hii ya magari kuna wale wanaokuja kuona warembo, wao wanawake au wanaume. Hapa hakuna uchache wao. Muziki na vinywaji tofauti vinaenda sambamba hapa. Watoto, vijana na hata wazee, mbavu zako ndizo gumzo tu. Imekuwa siku nyingine ndefu sana ya mashindano ya gari ya rally, lakini hatimaye yanakaribia kufikia mwisho. Maelfu ya watu wamekusanyika kuja kufuatilia kwa karibu, lakini nahakikisha madereva kadhaa ambao walikuwa na matumaini ya kushinda inaonekana ni kama hawakufanikiwa. Gari zilikuwa nzito, gari nzuri na zenye bei. Ya mwaka ambao mashindano yamekuwa mazito kuliko walivyotarajia. Magari zilikuwa poa yani. Manake hizi siku ukiziona magari zisha haribika yani. Na mapoto manini zinazo haribika, lakini tutaona vile. I think this year is better. Yes. Because some people are back. Nataka now. Ronald Sebuguzi na rubani wake Leon Senyange waliibuka washindi ndani ya gari lao la Mitsubishi Evo 10 kwa kutumia saa 1:36 na sekunde 19. Walifuatwa kwa nafasi ya pili na Kuku Ranjit na rubani wake Musa Nsubuga kwa kutumia saa 1:44 na sekunde 10 ndani ya Mitsubishi Evo 9. Basi ndivyo mashindano ya kwanza ya mbio za magari mwaka huu yalivyokwenda. Hii ni Azam Sport na mimi ni Kassim Kayira. Ni kuacha tu na baadhi ya picha zilizonivutia zaidi katika mashindano haya.